الفرد صمت الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ثم الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اولا احييكم بتحيات الاسلام والايمان، تحيات مباركه من عند الله عز وجل. الله وهي السلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نحن ندعو زيتو واسيوكو اسلام امان يا مungu ايوه pamoja nani. سلام كما هي tangu jana nimefundisha wa Kristo. Bwana asifiwe sio salamu. Na nikatoa challenge. Pastor akija hapa atoe andiko Bwana asifiwe ni salamu katika Biblia. Kutoka leo mpaka kesho kwa siku ya mwisho atatoa huyu hapa. Bwana asifiwe hakuna. Anasema Bwana asifiwe. Wao wanasema amen. Unajua maana yake? Msifuni Mungu wanasema iwe hivyo. Sasa ndio msifu Mungu. Lugha kwanza wakati tumeni lugha. Mnaongea vitu ambavyo hazieleweki. Basta sema Bwana asifiwe, ndio unasema amen. Maana yake iwe hivyo. Sasa ndio msifu Mungu. Lakini usilio ukisema takbir, wewe unasema Allahu Akbar. Maana yake Mungu ni mkubwa. Wao msifu Mungu. Pasta ukija hapa kufundisha wa Kristo kwanza doga, hawajui. Pasta amekaa hapa muda mrefu sana. Kitu nimesikia anazungumzia ni kuimba na nini nyingine? Na siku ya ibada. Hakuna kitu kingine amezungumza. Nyimbo, because wa Kristo anapenda sana kuimba. Wa Kristo unakuta mkitu amehifadhi nyimbo 500 Biblia ya John 3:16. Pasta. Yeye ndio shida wa Kristo. Hata pasta because anajua wa Kristo wenzake wanapenda nyimbo, amekuja kutueleza mambo ya nyimbo hapa. Mada usika ibada ya manabii na mitume. Waliabudu vipi? Waliabudu wapi? Na sisi wafuasi wao tuwafuate kuabudu huko. Pasta anaonyesha Yesu aliabudu vipi, ndio wao waabudu kama Yesu. Hajatoa. Musa aliabudu vipi? Hajatoa. Mimi naanza na Qur'an 48:29. Haya, 48:29. Tangara Insafinamu alimamu inasema Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Asante. Na walio pamoja naye ni wenye nyoga vipi mbele ya makafiri. Asante. Na wenye kuhurumia na wao kwa wao. Ndio. Utawaona wakiinama kwa kuruku. Haraka haraka naonyesha hapa mpaka Yesu alifanya hivi. Ukisema tu Islamu na unasujudu, Yesu wako alifanya hivi. Tumpinge Yesu kwani wachana Islamu msikitini? Leta hiyo carpet hapa huko kutupinge Yesu. Ehe. Unajua pasta mjanja anakuja kukaruka ama time ishe kwa Kristo asielewe kweli. Sina tomoa sorry yako pasta. Mshahara kifungwe ifungwe. Soma andiko. Ah, inashuka na kusema. Naam. Mwalimu. Naomba hiyo lugha hapana. Ya kwamba mshahara ufungwe sijui usifungwe hapana. Haya sawa sawa. Asante nirekebisha. Haya twende. Asante. Haya. Hatukubali vitu kama hizo. Mshahara unaolipwa wewe au. Ah, naam, inazidi na kusema hivi. Utaona wakiinama kwa kuruku. Utaona Waislamu wakiinama kwa kuruku. Na kusujudu pamoja. Ukisikia kuruku maana yake ni kuinama na na kusujudu pamoja. Neno kusujudu ni kitendo ya Kiswahili. Kwa Biblia inatoa ndani ya Qur'ani inatoa. Hawa Waislamu msikitini wakiinama namna hii kisha wanasujudu, maana yake wanapeleka uso wao mpaka chini kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi Waislamu wanafanya hivi mara tano msikitini, wakipeleka kichwa mpaka chini. Wewe wakisujudu pamoja. Naam. Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Alama zao zi katika nyuso zao. Asante. Kwa taadhira au adhari ya kusujudu. Inazidi na kusema. Naam. Na huu ndio mfano wao katika Torati. Mungu asema huu ndio mfano wao katika Torati ya Musa. Na mfano wao katika Injili umetajwa hivi. Na mfano wao katika Injili. Qur'ani imerivaa vitabu viwili. Torati na Zaburi. Sio swali. Kama Waislamu wanafanya hivi, Mungu asema huu ndio mfano wao katika Torati na ndio mfano wao katika Injili. Swali. Torati Musa aliabudu vipi? Na Injili Yesu aliabudu vipi? Kitabu cha Kutoka
ni kitabu cha Musa nane kitabu cha Biblia tunasema ile nane kutoka inasema sasa Qur'an inatuambia hii ni baada ya Musa je Musa alifanya hivi twende Musa akafanya karaka Musa akafanya karaka au Qur'an kule twende akainamisha kichwa chake Musa akainamisha kichwa chake hata nchi sio ya Kristo hivi Aka sujudu Qur'an inasema huu ndio ufanyao katika Torati na Musa akiwa duniani hii ndio ibada amefanya. Kwa Kristo unafanya hii? Dhubutu. Kila mfanya Yesu. Yesu gani? Yesu ibada yake ilikuwa ni hii. Qur'an inasema huu ndio ufanyao katika Torati na Injili. Swali, Yesu alifanya hivi? Kitabu cha Mathayo ile 10. Twende. Kitabu cha Mathayo. Basi hata kuja kudanganya jamani watu hapa. Sema ukweli, ibada ya manabii na mitume ni ipi? Twende. Ile 10 mwalimu wangu nimeshatua inasema hivi. Inasema hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, "Nenda zako shetani." Nenda zako shetani? Kwa maana imeandikwa. Kwa sababu imeandikwa, "Msujudie Bwana Mungu wako." Msujudie Bwana Mungu wako. Umwabudu yeye. Yake. Ukisoma kuanzia juu, Yesu anachukuliwa na shetani akaenda kujaribiwa. Akafunga kwa siku 40, usiku na mchana, mwisho ataona njaa. Mjaribu akamwambia, "Ikiwa wewe Yesu utaniabudu mimi, nitakupatia miliki yote." Ndio Yesu akamwambia, "Amevaa kuabudiwa Mungu peke yake." Yesu alisujudu. Kitabu cha Mathayo 26:39. 26:39. Je, Yesu alifanya hivi? Inasema akaendelea mbele kidogo. Yesu huyo akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli akaomba. And he fell on his face to the ground and prayed. Yesu huyo akaanguka kwa uso wake akaomba Mwenyezi Mungu. Swali, mnafanya hivyo? Musa kita chini, Yesu kita chini, Muhammad kita chini. Sasa hizi ndio ibada. Bata nyingine gani? Mambo ya kuja kurukaruka hapa hatuna wakati huo. Fundisha watu waelewe ibada ya kweli ya mitume ni ipi. Leo kuna ibada duniani inazungumziwa, ikifika maredio. Ilikuwa juzi tu ya Christmas, mbona hajaongea? Dunia nzima ilisherekeza ni ibada. Saa 6 Wakristo wote wameenda kanisani kuabudu. Kuruka mwaka. Mbona hujaongea hiyo? Na dunia ilifanya. Niwaambia ni wajanja. Hawa sherekee Christmas. Hawa ni Waislamu nusu nusu. Na kija hapa akatae. Hawa sherekee hawa. Wajanja sana hawa. Mwana kuna kweli anajua. Ukisherekea Christmas unachoma kuliko shetani. Ibada ya kweli ya mitume ni ipi? Ambayo manabii walifanya? Ibada ambayo Waislamu tumefunzwa. Ibada ambayo ni ya kweli ni ipi? Hebu sikia vile Qur'an inatuambia. Nani ya Qur'an? Sura ya 2 aya 283. Qur'ani. Sura ya Bakara. Hizi ndio ibada ambayo manabii walifanya kwa sisi tufanye. Twende. Inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Na kama mkiwa safari. 183. Samahani. 183 pia hapa. 85 inasema. Mwezi huo. 83. Enyi mlioamini. Enyi mlioamini. Mmelazimishwa kufunga saumu. Mmelazimishwa kufunga saumu. Hii ni ibada ya dunia nzima, ndio? Kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu. Ibada hii ilipatiwa aliyokuwa kabla yetu. Swali, waliokuwa kabla yetu kaambiwa funge ni kiarani? Ndio Musa, ndio Yesu na wengineo. Hawa waliokuwa kabla yetu walifunga mwezi gani? Maliza hapo Qur'an. Inashuka na kusema walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Asante. Siku chache tu kufunga huko. Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Asante. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini. Maliza. Inashuka na kusema, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake. Maliza. Na huku kufunga ni bora kwenu. Ndiyo. Ikiwa mnajua haya, sasa basi fuateni. Maliza. Mwezi huo mlioambiwa mfunge. Mwezi huo mlioambiwa mfunge. Ni mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi wa Ramadhani.
Disemba. Tuko na yetu. Mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Ramadhani. Mwezi wa tisa unaitwa Ramadhani. Ndio mwezi ambao Waislamu wanafunga. Maana yake ni mwezi wa tisa. Je, Wakristo mnafunga mwezi gani? Na Biblia imetoa ruhusa watu wafunge mwezi gani? Ifungie kitabu cha Yeremia. Tembea haraka haraka. Safi nimetua pia hapa inasema hivi. 26? Hapa inasema hivi. 36. Nimeshatua mwalimu wangu inasema basi ikawa katika mwaka wa 5. Hiyo Biblia hiyo. Ikawa katika mwaka wa 5. Wayakimu mwana wa Yosia. Asante. Mfalme wa Yuda. Asante. Katika mwezi wa 9. Katika mwezi wa 9 Biblia inasema katika mwezi wa 9. Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu. Asante. Na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda. Asante. Wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Kupiga mbiu sio kukimbia, Kiswahili hicho. Kupiga mbiu maana yake wakatoa tangazo la kufunga mbele za Bwana. Vile kaji wa Kenya anatoa tangazo kwa vyombo vya habari, kesho ni siku ya Ramadhani, Waislamu wafunge. Ikatolewa tangazo. Watu wafunge mwezi wa 9. Hiyo ni kitabu cha Biblia. Yeremia 36:9. Wakristo mnafunga mwezi gani? Mnakula 24/7. Yesu alifunga ama hakufunga? Ile moja matatu. Haya, alifunga ama hakufunga? Tunaenda huko. Ile ibada ya nabii. Sasa nyinyi mnasema ibada. Ibada gani mnafanya? Bwana pastor atasema kweli hapa. Tunakumaliza muda tu hapa. Twende. Inasema kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani. Asante. Ili ajaribiwe na ibilisi. Hey. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Kama vile Musa alifunga 30 days akaongezewa 10 akakatwa Torati. Yesu akafunga 30 days akaongezewa 10 kapatiwa Injili. 9:9 kitabu cha Kutoka. Kitabu ni Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu la Torati. Waislamu wanafunga kama walivyofunga waliotoka kabla yetu. Ndio tunaona Qur'ani. Yesu kafunga, Musa kafunga. Hii ni ibada ya manabii na mitume, Waislamu waifanya mpaka leo. Twende. 9:9. Inasema hivi. Na hapo ilipokuwa mlima kwenda kuzipokea mbao za mawe. Nabii Musa huyo. Nazo ni mbao za agano. Ndio. Bwana alilofanya nani? Ndio. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana. Sikula chakula wala kunywa maji. Unaona huyo Nabii Musa huyo. Sisi Waislamu tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Manabii walikuwa wafunga usiku na mchana because walikuwa kilishwa na Mungu. Sisi wanabii kuanzia asubuhi mpaka jioni Waislamu naruhusiwa. 26:20 kitabu cha Waamuzi. Kitabu ni cha Waamuzi. Biblia inasema Waislamu wanakulanga asubuhi, jioni na kula. Ni Biblia sio sisi. Twende. Kitabu ni cha Waamuzi. 19. 20:26. 20:29. 26. 20:26. Unajua kidogo? Asema kijaba, wanakula asubuhi. Jioni na namna gani? Biblia inatoa ruhusa kufunga asubuhi na jioni ikifika unakula. Twende. Inasema ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia. Wakaketi hapo mbele za Bwana. Wakafunga siku hiyo. Hata jioni. Kwa hiyo Waislamu wanafunga siku hiyo toka asubuhi mpaka jioni tunatabaru. Kwa hiyo ukija hapa pinga Biblia sio Muislamu. Sasa msijiangalie, nilikuwa Mkristo kama nini nikahama. Baada ya kuona kumbe ni ibada ya kweli. Hii ni ibada ambayo manabii walifanya. Akasema hakuona ibada ambayo manabii walifanya siku tangu zamani katika mji wa Maka. Kwanza historia ya Maka hauna habari. Kitaka rudi katika 20 hapa nikusubiri nikupe ibada ya Hija katika Biblia. Umefanya vizuri. Huko na African Bible hapo. Ndani yako. Wewe ukija ukapata ibada ya Hija, Waislamu wanaifanya, nikupe manabii wengine zaidi ya moja waliofanya Hija katika kitabu chako cha Biblia. Wewe kuja jaribu hapo nikufuniki. Ibada ya kweli ya manabii ambayo waliofanya, nimetoa ya kwanza hiyo ya kufunga saumu, kutangaza kutoka asubuhi mpaka jioni. Yako nimetoa yote. Sasa waliabudu wapi? Waliabudu wapi? Qur'an sura ya 17 aya yake ni ya 18:1. Kumi
Saba, lakini mishahara utakatika na nini hiyo hapana.